Kwa mara nyingine mtu wa Mungu, napenda nije na mada hii au nije na ujumbe huu ambao kwa sehemu kubwa watu ambao wamekuwa mkicomment katika clip zangu ambazo nimekuwa nikizitoa, nikiongelea baadhi ya wahubiri ambao kwa sehemu kubwa wanafanya maluelue, lakini nyie watu mmeambiwa kwamba ndo injili, mmeambiwa kwamba ndo neno la Mungu. Lakini mimi nikisoma Biblia hii na kwa mujibu wa neno la Mungu kabisa, uhubiri sio huu mliotafsiriwa watu leo unaoonekana kwa hawa wahubiri wenu ambao kwa sehemu kubwa ni kweli mnawapenda, mnawashabikia, lakini kwa kigezo cha Biblia uhubiri sio huu ambao kwa sehemu kubwa umeishia kuwaacha watu wanaishi maisha ya changanyikaneni, maisha ya uovu, wazinzi, malaya, wabakaji, wadangaji, wanaishi yani ni mahubiri, ni injili ambazo hazigusi ubaya wa mtu. Sasa watu wamekuwa comment kwamba hubiri injili, usiseme watu, usishindane na watu, hubiri injili, acha kusema watu. Sasa watu wa Mungu mfahamu kwa maandiko ambayo nakusomea mahali hapa, wewe ambaye napenda unifuatilie mpaka mwisho. Usianze kutukana, usianze kucomment kabla ya kusikiliza klipu na maelezo haya ambayo ninakupa hapa. Nikianza na kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4. Waraka wa Yakobo sura ya 4, ufahamu kwa nini tunapinga. Kwa nini tunapinga ubaya wa pengine kama mhubiri fulani au mtawala kwenye nchi, au kama ni mhubiri, nabii au mchungaji, kwa nini tumseme wazi wazi, tumpinge wazi wazi, tukosoe peupe kila ambacho anakuwa anakifanya? Kwa nini tunafanya hivyo? Sasa nakusomea maandiko haya ufahamu kwa nini tunafanya hivyo. Sasa utafahamu kwamba hatumsemi yule mtu, ila tunasema makusudi maovu yaliyo ndani ya mtu. Shida yetu sisi sio huyo mtu ambaye anaonekana, ila ni kile kilichojaa ndani ya moyo wake, anachokitoa kilivyo nje na Biblia. Ndicho watu wanakipinga na kukikosoa kwamba hapana, sio hivyo. Sasa sikia waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa ngapi hapa? Nianzie mstari wa 4. Anasema kwamba enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Nirukie mstari wa 6 au wa 7, nirukie. Anasema kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Sasa hapa inaongea kwamba mpingeni shetani. Sisi kwa paka tunakosoa ubaya wa mhubiri fulani. Kwanza hatukosoi kama wivu, hatukosoi kama mtu tunamchukia, aidha yule mhubiri, au kama ni chuki au ni kuhukumu. Hapana, tunakosoa kwa mujibu wa Biblia. Tunaangalia hivi Biblia ililenga kama ni uhubiri, neno la Mungu au injili. Injili ililenga nini? Injili ililenga kubadilisha watu. Injili ililenga kumfanya mtu aishi maisha mema. Kama injili ilihubiriwa, imeandikwa kwamba injili ni uweza wa Kristo uletao wokovu. Kwa hiyo injili ambayo Yesu alihubiri au manabii wa Biblia hii walihubiri ilikuwa ni injili ambayo ya kuwaonyesha watu madhara ya kuishi maisha maovu, madhara ya dhuluma, madhara ya uzinzi, madhara ya ufisadi, madhara ya utukanaji, madhara ya ulevi, madhara ya sigara, madhara ya uasherati. Walihubiri injili ya kuwaonyesha kwamba mkiishi maisha haya ndiyo ambayo yatapelekea mjikute mmekaliwa na magonjwa, mmekaliwa na taabu, maumivu juu ya miili yenu, au kama ni nchi kulaniwa kwa namna moja au nyingine. Sasa baba zetu wa imani walihubiri injili ya kuwaambia watu kwamba waache mabaya, waache uovu, sababu uovu ndio ambao upelekea namna nyingi za watu kumia,
kama ni nchi kupitia hali ngumu. Kwa baba zetu walihubiri injili ya kuwafanya watu waishi maisha mema, waache mabaya, waache uovu. Sasa basi tunapowakemea hawa manabii waliopo sasa hivi, pengine kama ni viongozi katika nchi yetu hii, si maana kwamba ni kuwachukia, si maana kwamba tunawasema tu kama kuwachukia, hapana, ila kwa mujibu wa Biblia. Na lakini pia mfahamu watu ndo agizo ambalo tumepewa na Mungu. Sikia hii Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 hapa. Anasema hivi: wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, sio mfuate private. Kama ni mtume amekosea, kama ni kiongozi juu ya nchi amefanya ubaya, amefanya kinyume na utaratibu au msingi wa ubinadamu, huyo anapaswa kosa lake lisemwe peupe, ili na wengine wasiige, ili na wengine wajue hii kumbe sio maana ya maisha au sio kawaida ya maisha ambayo wanadamu takiwa tuishi hivi. Kwa tunapokemea ubaya kwa mhubiri fulani juu ya nchi, viongozi wetu, ni kwamba watu msichukulie kawaida, sababu tunaangalia kwanza madhara ambayo yanaweza kutokana na mhubiri fulani kuhubiri injili kama hizi ambazo zimetapakaa za wahubiri hawa wanaojitokeza, kina James Nyakia, akina Mwamposa, akina Suguya, akina Kuhani Musa, za kubariki watu ni wazinzi, wako pale kanisani, malaya, wahuni, wanajichubua, ni mashoga, ni watukanaji, ni majambazi, wako ila wanahubiri maneno hayagusi uovu wa mtu, hayagusi ubaya wa mtu. Yani ni mahubiri ya kumfanya mtu hata kama ni mzinzi, ni mwasherati, ni singomaza, ni mshangazi, yani hayagusi kwamba alimadamu una njia mbaya, hakuna mbadala wa kutubu. Yani hata kama nitakuombea, lakini kama hujadhamiria kutubu, uwezi ukasaidika. Sasa hawa wenzetu wamefanikiwa sana kuwadanganya watu, kuwakokota watu fahamu zenu, na mwisho wa siku umechukulia kwamba ndio injili. Lakini injili imekuwa kama ni uwezo wa Kristo uletao wokovu. Yani injili inatakiwa ilete mabadiliko kwenye jamii, kwenye nchi, kwa mtu binafsi. Yani kama ni njia ambayo unatakiwa uhubiriwe, uisikie, ni ile ambayo itakubadilisha tabia zako, moyo wako, mwenendo wako. Sasa sikia pia maandiko hapa. Sasa naenda hatua nyingine ya kwa nini tunasema makosa ya watu, msihukumu watu, msiseme hubiri injili. Sasa injili sio injili hajaishia kuambia watu. Kuna mtu alikopesha mzigo wake, haujawahi kumpa hela, kuambia mtu utafanikiwa, hapo wewe unataka upate hela, nenda hiyo, simama hapo, nawa hiyo package, nawa yote, nawa yote ishi, utaona sasa utapata hela sana. Yani kabla ya mwezi wa 12 haujaisha. Sikia Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Sasa kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Injili iwatadhamisha watu kwamba wageuke, waishi maisha yasiyo kufanya ubaya. Maisha hayo ndio ambayo yamejaa amani, yamejaa utulivu, yamejaa kujisikia vizuri. Sababu mwanadamu pako anaenda kuombewa kwa hawa wakuni manabii hawa ambao wanakuja na tindo hizi kwamba kama James Nyakia ana kisima, watu si wanaoga, wananawa, paka unakwenda huko wewe hauko salama, kuna vitu vina collapse kwenye mwili wako. Sasa mabaya, maumivu hayo ni yametokana na wewe njia zako mbaya. Hata kama ni injili, inatakiwa ihubiriwe injili. Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Injili sio kupaka mafuta. Injili ni ilete suluhisho la wazi, badiliko kwenye moyo wa mtu moja kwa moja. Kwa tunapoyakemea haya ni kwamba tunaonyesha watu kwamba msichukulie kwamba hiyo ndio injili. Injili ya kusifiwa tu. Injili hiyo sio injili. Injili ni ilete badiliko kwenye mwili wako, uone ulivyobadilika. Sikia pia Ezekieli 33 mstari wa kwanza.
Ezekieli sura 33 mstari wa kwanza, kwamba neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uambie hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao. 3, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu. 4, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, yani hageuki au kuacha ubaya wake, upanga ukija na kumondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Aliisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, yani hakugeuka, hakuacha dhambi zake, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angelionywa, angelijiokoa roho yake. Nilukie mstari wa 7, sasa kwamba basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli, basi usikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo utakufa, nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumuonya mtu aiache njia yake mbaya, mtu huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake mtaitaka mkononi mwako. Kwa mimi ninapoona ubaya unafanyika ila nisiufanye, nimeunyamazia, nimeufumbia macho, naona mabaya kwenye nchi, naona dhuluma kwenye nchi, naona vile ambavyo mitume na manabii wanaoibuka leo wanatapeli watu, wanaonea watu, wanadhulumu watu, ila sisemi. Biblia inasema kwamba alimada mnayaona mabaya hayo, siyakemei, siyasemi. Mabaya hayo kama yataleta madhara kwenye nchi au kwa mtu husika, au huyo anayefanya mabaya akafa, mimi sijamwambia, mimi nitadaiwa. Kwa kama mhubiri kabisa wa Biblia alitokea wazi, alipewa agizo kwamba sema unapoona ubaya mahali popote, bila kujalisha aliyefanya huyo ubaya ni nani, ongea bila kujalisha ni mtawala. Akina Elia waliwaambia wafalme, akina Elia Yesu alimwambia Herode kwamba kamwambieni yule mbweha. Akina Paulo waliwaonya wafalme, akina Petro waliwaonya wafalme, walizionya mamlaka, waliwaonya wahubiri wahuni, manabii wa uongo wazi, na yameandikwa humu. Kwa yani leo ni kwamba watu kuhubiri injili ni kusema tu watu wa Biblia ambao wameshakufa, ila tukisema watu walio sasa kwenye jamii yetu hii, tukifundisha kizazi chetu kilichopo sasa, ni kushindana na watu, ni kusema watumishi wa Mungu, ni kusema wapaka mafuta. Nani amepaka mavi sasa? Nani kapaka mikojo? Hawa wahuni tu hawa. Ndio tusiwaseme hawa. Petro alikemewa na Paulo kwamba wewe ni mnafiki wewe. Petro alikuwa anakemewa na Yesu. Mitume walikuwa anakemewa. Hawa ni nani? Kaini. Mungu alimwambia kwamba kama ukitenda vema hutapata kibali. Mungu mwenyewe alimkemea mtu wake Kaini. Sasa hawa ni nani hawa? Pengine viongozi wetu wanapokosea tusiwakemee. Wao ni akina nani? Maisha wanayoishi kama angekuwa ni mema tungeongea wapi? Tusingeongea. Sababu ukitenda vema utapata kibali tu. Sababu kibali ambacho mwanadamu wewe unacho mbele yako ni kutenda mema tu. Ila kama ukifanya ubaya, haijalishi wewe ni nani, mtu wa Mungu au kama mtu wa Biblia, lazima tutasema makosa. Na lengo ni kupapia watu wasiige aina ya upotevu wako, wakichukulia kwamba pengine ndo kawaida ya maisha hii. Hilo ndio lengo la kukosoa. Hatukosoi tu kama kuhukumu, tunaangalia mtu huyu mpaka anafanya hiki kina makusudi gani? Je, kinafundisha au kinajenga nini kwenye jamii? Kama tunaona makusudi mabaya, uharibifu unaonekana kupitia huyo mtu anachokifanya. Mtu wa Mungu, Biblia hii watu wameandikwa humu makosa yao humu. Wameandikwa watu humu. Wakati wa Musa wameandikwa watu wengi walikufa. Sodoma na Gomora wameandikwa walikufa. Wakati wa Nuhu wameandikwa walikufa kwa sababu ya makosa na uovu wao. Sasa tuishie tu kusoma injili za kule na Biblia, ila kwenye jamii yetu
kwa kizazi chetu ambacho kinaangamia kwa ushoga, kinaangamia kwa usagaji, kinaangamia kwa dhuluma, kwa wahubiri kutapeli watu kwa njia ya kuwabarikia ujanja. Ndio tusiseme tuishie kusema tunaenda mbinguni, tumefanikiwa. Amna, hapana, watu wa Mungu mmeshika vibaya. Sasa wale ambao msema na usubiri injili, nadhani kwa ujumbe huu nadhani utakuwa umeelewa kitu. Hata kama wewe sio kuelewa, nadhani mpaka hapo umeshatuka. Nasikia na hii nimalizie Isaya 58 mstari wa kwanza tu pale, nimalizia hapo. Wewe uliyefuatilia mpaka huku, naamini pengine kuna kitu natutafuta, lakini kwa wale ambao mko speed mtandaoni, maneno kama haya nyie ni kama mnachelewa, nadhani hujafika hata huku. Lakini naomba Mungu kwamba weko tu hata mmoja ambaye atafuatilia mpaka huku kwa faida yake, sababu si wote waliochanganyikiwa na ulimwengu. Wako wanaotafuta njia ya Mungu halisi ni ipi. Isaya 58 mstari wa kwanza nasema kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele, wahubiri watu, waambie watu kwamba dhuluma ni mbaya, kwamba wewe unakwenda kutabiriwa au kuombewa kukanyaga mafuta upako au kuogeshwa kwenye kisima mafuta, keki, chumvi, ila hujaacha ubaya, unakwenda kuibiwa huko, au ni wahuni au wanachukua pesa zako tu, ila utaendelea kuumia. Kwa maana injili ni kuhubiri njia iliyo bora. Ni ipi? Kwamba wanadamu, huo ni mzunguko mrefu tu, lakini njia mbona hii? Acha tu uovu, alafu uwe ni mtu wa kuomba, kufanya ibada, umdhulumu mtu, unakuwa mwaminifu kwenye mazingira yote. Hiyo ndio injili. Injili ni uwezo wa Kristo uletao wokovu. Acha ni shako. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Mungu mhukumu wa haki yuaja, naye atamlipa mtu sawa na matendo yake. Maranatha. Amen.